Na bila shaka katika kaunti ya Bungoma bado wenyeji ama waandamanaji wanasema kwamba hawatolegeza kamba, wataendelea kufanya maandamano huku taifa likitarajia kuendeleza maandamano yao, maandamano yale ya Gen Z hapo kesho. Na hapo awali wakazi kutoka eneo bunge la Webuye waliweza kuendelea na maandamano yao, kukashuhudiwa vurugu hapa na pale baada ya makundi mawili, kundi ambalo lilikuwa linapinga wale waandamanaji na kundi ambalo pia lile lilikuwa nasema kwamba linakataa mfumo wa fedha. Hivyo basi hebu tupate yaliyojiri hapo awali. Tukafanya maandamano ambayo tumesimama tu hapa na vijana wanakuja wanatuvamia. Sasa mimi namwambia mimi siwezi kimbia, na nachukua fimbo yangu anatupigia. Paka amefunja fimbo yangu, ameifunja paka sasa imebaki nusu. Alafu yeye anakuja ananipiga tena. Sasa hivi wao mchukua ameenda naye. Mimi ni mlemavu. Mimi ni mlemavu. Leo sisi kama watu wa Webuye, kama vijana wa Webuye, boda boda wa Webuye, leo tulikuwa tumeamua ya kwamba tunataka kukashifu wabunge wetu ambao walienda bungeni wakapiga kura ya yes. Yes. Leo asubuhi vijana wamekuja kukusanyika hapa T Junction. Waende wafanye maandamano yao ya amani. Over certain watu kutoka hapa Webuye ambao wamelipwa na watu fulani, ambao wale watu ambao walikuwa wanapiga kura ya yes, wale wabunge ambao wamewalipa kuja wapige vijana wetu, sisi tunakondem kama vijana. For us, we had decided to all host a peaceful demonstration. Yes. But there are those goons and perpetrators who have been sent here to come and make sure that our demonstrations are being wrecked, okay? Yes. So, and we know those people who have sent them. Yes. And we are not going to fear anything. Yes. And I want to say this without any fear of contradiction. Yes. You guys are the ones who voted yes in the parliament. But today, we as youths in Bungoma, Webuye constituency, we are saying no to you guys. And from today henceforth, we don't recognize you guys as our leaders. Yes. And I want to send a standing warning from Webuye East and Webuye West that we are here to defend the interests of the common mwananchi. We are here to defend the interests of the boda boda and mama mboga. We are here to defend the interests of the students and the teachers who have been suffering because of the high economy of our country. Yes. High taxation, ushuru kutoka kwa Zakayo. Yes. And we say that we as the youth of Webuye, yes, we are here to decline and reject finance bill 2024. Yes. Yes. Nimehalalishwa kikatiba kupitia kwa sauti yangu ya kura ku present grievance in form of protest and which is peaceful. We really condemn, we condemn in the strongest terms, unasikia, an outsider coming to disrupt our peaceful protest. Yes. That has had no violence, that was peaceful, that we have the Holy Bible. Yes. We have the Constitution. Yes. What crime have we perpetrated? Wa ndugu zangu, tuheshimiane kama wa Kenya, tupendane na inchi ni yetu. Yeah. Makosa ni makosa. Na lazima tuongee kama makosa iko tuongee. Yeah. Sisi tuko tumesema tu hii mzigo ya finance bill ni kubwa kwetu. Iondolewe. Hatuna hiyo pesa. Hivi. Yeah. Huh? You leaders, you must go down in history. Yeah. Huh? This is the lowest rate that ever set in this county. Mnakujaje mnatuvamia hivi? We are youths. We need our rights. We must reject this bill. Yes. Once and for all. Yes. Yes. Mr. Brian, mimi ndo nimesema hiyo kitu. Na bila shaka ndo kauli ya wenyeji wa eneo hili, wanasema kwamba liwe liwalo, watangangana kwa udi na uvumba kuhakikisha kwamba wanakashifu ama wanapinga mfumo wa fedha ambao baadhi ya wabunge walipiga yes ule mfumo wa fedha. Hivyo basi nikiwa nimekita kambi kaunti ya Bungoma na hapa Prime Africa Channel, tutazidi kukujuza mbivu na mbichi kila kuchao. Jina langu Anidishon Amanya.